Hey, I got your text. Lakini nakuuliza, are you sure about it? Considering I'm very new in this company. Okay, sawa basi, sawa. Nitakupatia confirmation. Huh? Let me just think about it. Yeah, I'll talk to you. Okay, bye. Ni nini ba? Hata msijisumbue na hizi makazi. Beki amepiga simu akasema hataweza kuja kesho. Ati? Tu tumefanya hii janta yote? Amesema sio kupenda kwake. Mdosi wake alipata emergency, akasuggest kama bado inaweza fanya kesho. Ala. Naona manzejo mmeamua ni party after party. Ama ni nini mko mnaongelelea? Rada. Okay. Kulikuwa na birthday kesho ya mdosi wa Beki. Yenye Beki mwenyewe alivolunteer kuorganize. So alikuwa ametuomba sote tutokeleze kesho. Ngoja. Beki anaorganizia boso wake bash. Imagine. Mimi nashangaa walikuwa lini close hivyo? Lexi. Usianze na hizo speculations zako hapa. Ai mam, basi mbona Beki akata invite yetu akubalia boso wake? Fanya hivi. Utamuuliza wewe mwenyewe kesho. Kwa sasa Beki ametuomba tutokeleze. Sawa? Mimi manze hiyo sherehe sioni ka ndaishia. Jupia unajua bado nilikuwa bado na mambo zangu fulani yenye nafaa nishughulikie. Mimi pia sioni nikienda. Siko close na hiyo mbugi ingine. Hatujazoeana hivyo. Pupa, tafadhali. Sitaki Beki aone tumekataa kwenda kwa sababu wako kuja kwa yetu. Please. Mama ndomuliaje leo? Mama tupikia nyama na spices na nini? Wewe na dunini kwangu? Babe, what's the occasion? Hata mimi nashangaa, like nimeingia tu kwa nyumba sasa hii, napata hivi hapa chini. Ama ni Trisha na Treko pull stand ya ufala hapa tena? No, look, I doubt it. But look, I've just come in. Mo. Hii mama ni yako? Sijui, si nani ndo umebeba? Umetoa wapi? Hapa chini. Aki Sanchez. Yeye after hizo warnings zote nimempatia, bado anakuulizi moves za ufala. Hey. Any had your boy child akubaya maua? Exactly what I can see. Yesu umemkunywa aje. Mbona mtachaza huyo sawa? Nikuwa nikule na ndaya angenibaya ndaya ama nyumba kama watu wengine. Mm-hmm. Shaka nitufa umejamjama, pana natume mspini ya mafugi umejama spices hapu kitchen.
Press Jonja. It's called romancing, huh? Wewe, na mtache za obvious. Haa, mimi sina hiyo time. Yes, juu ya lisikize hiyo harufu na wapi. Alafu hizo njia zake zikamleta hapa. Okay. Kwanza leo atajua ni juu. Hey, Akimu. Hey. How was your day? That was great. Mo, kwani kuna kitu umesahau naye ama ushaanza kunimiss already? Hapana, kuna vile Beki amepata hii maua, nilikuwa nimesahau kuficha. Shika. Kwani noma iko akipata maua? Wewe si unajua tu Beki, eh? Cheki wewe akiuliza anything, mwambie tu uliuliza hii maua na ukaacha kwa hao bila kunishow, sawa? Ah, ina noma. Nasi thanks sana kwa kunielewa, sawa? Si baadaye. Yaani wewe kwanza kuniua. Oh, so mama kunifuatafuata? Sasa si ndio maua nimempatia basi. Ah, Bex manze is a joy kufaifike basi. Mr. kama pa joy hiyo. Sawa. Una feel na by the way? Niko tu sawa na shukuru. Naanza kupona pona. Yeah, ni fiti. Cheki mimi nimekama pa ku invite bashi ya mdosi wangu kesho. Kesho? Silikuwa kwa next week. Oh yeah, ilikuwa iko hivyo, but some ndo songo na travel kesho kutwa. Na alikuwa dai basha kaifanya before I travel. So education weekend it more even the best kifanya kesho. Eh, Bex, mimi nashukuru sana lakini unaona condition yangu. Haina haja niende na nyinyi alafu ni kwa mzigo nyinyi mkipiga sherehe. No, relax bro, you is ko worry, sawa? Ndosi wangu ni mse fine sana. Utapenda. Plus ile special treatment nitakugeu kikam. Utapenda bro. Walai. So unasemaje? Takamu. Iko saa, kwa niko nini? Plus pia nimekawia kupiga sherehe. Wazi, wazi. Sasa wacheki. Acha mimi niwaache hapa mkichora vile mtanichocha. Hii maua zuli mletea, food zuli mbikia, bla bla bla. Wadao, si round. Aki mam, relax, unaanza kuniworry. Manze tumefika kwa kaburi ya James akafaint. Walai. Nikai mitriga hizo memories za kitambo. James. James Jamedi. The pain. The wounds. They still feel fresh. Like it was yesterday. He was a good man. He didn't deserve to die the way he did. Naelewa mama. Nisikize. But at least nilipay my last respect. Hiyo ndio kitu ina matter, si ndio? Please calm down, sawa? Alafu iza mazee jo mades ku manage kuwa push hivyo kwa grave. But I hope just kujamo mazee ndakuwa na your strength. Na kuenda kucheki grave ya mzae. Itakuwa ni jambo la busara. Sasa kupa kupeleke juu ndio ukapumzike. Nikutengeneze chai, si ndio? Oh.
Asante. So umeamua kunyitisa ndio watu wanasikushughuliki, si ndio? Cheza chini ya mpresa, acha kuchachisha. Nini? Yaani ungeza chukua tu simu nipige simu niambie nikuja kusaidia. Wewe mwenyewe unaona mimi ni mwanaume. Lazima mimi pia nijitume kiplani, sawa? Mama, na plus iko anataka kukusumbua. Sio kupigia beshte yako simu akuje kusaidia ni kumsumbua. Eh? Umesahau pia unafaa kuheal vizuri wewe. Fanya hivi, mchukue break uingie kwa ndani jibambe. Mazema usiwayona ni kana take these moments for granted, saa. Mina kushukuru sana. Na usijaribu kuitake for granted, otherwise toka tena baya sana. Jonye ina nikatia, man. Saye wezi ingia job juna nshugulikia. Siwa itense, tusha mazana pupa. Wala. Toto mzuri, eh? Sanchez, ebu usianze hiyo story, otherwise tutamaliza hii kazi na tunafaa kwenda bash. Unaosha chukua wafadi. Babe, uko mali nizongea? Hey babe, niambie, is anything the matter? Nikuulize, unazajua nani bosema invite ofisi kwa ipati yake? I don't know. I don't have a clue, sorry. Okay, sawa. Hey babe, uko sawa? Yeah. Yeah, mingi uko sawa. By the way, Amelia need to invite kwa kesho lunch, but sija confirm bado. Look, I'll be available tomorrow. I need to get a breather from this space. Sawa, nakuelewa. Shame and Rudy Kazi stronger by day. Bye. So, bye bye. Nimetamani sana kuanzisha foundation yangu kule majamaa. Unaona? Alafu pia kani staff yenye ita help my youth manzi atoke kwa mawe. Juu unajua pia mroko wangu before daddy alikuwa na hiyo vision. Oh, so iko kwa best. Well, I thank God we have a shared vision. I think it's time we visit Krivia James. Yeah. What? You're serious? It's a way of kumshukuru tu. Juu alinivalia kama mtoi wake manzee na akaniacha hii mali yote. Unaona? So yeah. Lexi, that's the best thing you've ever said. Pupa, najua hii story ya graveside haudai, lakini itakuwa poa ukiwa present. So, I'm done. Hizo kazi umenipea nimefanya, unless there's something else you want me to do. Nope. I'm just relieved you don't have to share an office space anymore. It's fine, I understand. By the way, a question, huh? Apart from Becky, nani mwingine anajua nafanya kazi hapa? Mbona? Why do you care kama mtu anajua mali huko? No, I was just asking, because sahi nataka life yangu ikuwe peaceful and private. That's it. Trisha, and peace. You're not going to have a day of peace. I will not rest until I get justice for my mother. And I guarantee you, one of these days, you will rot in prison. Whoa.
I'm sorry, I didn't mean to. Anyway, mbona ulikuwa unaniangalia hivyo? Anashangaa tu vipi baga zikakuwa painkillers. Really now? Mimi nishajua njia za kupata more burgers from you, so hope uko ready. Anything for you? Well, I have bad news for you as well. Can you? I'll be traveling for a business meeting for 2 days. You need bad news, Kiaje? Really? So someone will not miss me? You see? No. Is it? Acha ubaki kwa siri yangu. So tunaweza fanya birthday kesho. Kesho? Yeah, because kesho ni weekend. And then Junior, who didn't have time, now can come because it's a weekend. Okay, well, we can cancel it if it's short notice. Naweza tamani next time ni kupelekeza be flani hapo manzi unaweza tii. Ndaka tuende tukakule mturani. Aizi. Mamori wangu wa streets manzi. Naweza dai uwacheki. Si ati nini. Sikio ndo kenye pia bado inafanyaga na kwa gani mekurank. Ni juja hito kama nze mamori wako cho. Vile inafaa. Unajua mimi sielewangi wase wenye uto kwa wase nyoma wa Korea tangu kitambo. Jumanze mimi hao wase nimetamak nao. So hakuna vinyine za wasahau. Haina noma. Westers kwa hiyo story pia inafaa siku moja tuende na kwa streets. Beze nye pia mainly grow ya sendio. Kabisa. Nitasahau buizaje. Tuza mahesabu za hiyo sherehe. Stop lying, what's wrong? Zina, nasema kweli, ni vile tu hiyo trip yako imenitoa timing vibaya sana. Forget about it. We can discuss it later, sawa? Azizi, nita manage pusi. Ni vile tu akimazime nitoa timing vibaya sana, but ndaka kufanya tu kitakuwa memorable kwako. Relax, Becky. It's okay.
Wachana na mambo ya setup. It's the thought that counts. Sawa, basi tutaenda kuandikia budget, alafu nakupa before leo usiku. Okay, that's fine. Well, thank you once again, okay? You're welcome. Sasa basi ni sote chai. Please. Sawa. Pole.